Leo tunatuma swali mbili. Tauliza dada uko single? Niko single. Uko single? Kuona mikono zangu. Ah, mimi nauliza hivi dada, nauliza kama unaishi nyumba ya bed sitter single ama one bedroom ama two bedroom? Naishi bed sitter. Oh, unaishi bed sitter. Mm. Alafu dada kidogo pale nyuma umebarikiwa na makalio makubwa. Labda unaweza gawia dada wengine hapa mtaani. Weke fertilizer. Weke fertilizer. Oh, hiyo ndo ombi lako kwao. Ah, habari hizo unazo zipata dada, labda wale wako wataka kugawiwa kidogo, labda weke fertilizer. The best president in Africa is 2023. The president from Kenya. And the worst president in Africa. The worst president in Africa. Where did you come from? Clear bila chenga. Kidogo tuna ile God up. Tuna ile kaka labda tuelezee mbona unaunga sana mtaani. Ah, ndugu brother mpenzi mtazamaji, naambia kwamba mimi sababu yangu ya kuunga ni una mtazamaji unapopata anatuambia kwamba yeye anaunga kutafuta wale wa dada. Labda akaku tuambie unaunga sana. Kwani unataka kukanyaga kijiji ama namna gani? Hivyo tu ndugu. Oh, hivyo tu. Anasema kwamba anaunga tu hivyo tu, anataka wale wa dada warembo. Sasa kwa maana anafaa aunge kidogo, unaona akwe na wale magoba makubwa makubwa kidogo, hata akikosea na kaka anampiga kofi. Ah, kidogo kaka, labda tuambie jina lako na kutoka county gani? Mm. Kwa jina mimi ni wananitanga Barack. Kutoka county Kisii. Oh, ni Baraka anatoka Kisii. Mbona tafuta yule kaka ambaye anaweza tuelezea ajali hii iliweza kuchukua muda masaa gani, alafu iliweza kutendeka namna gani? Kaka, tunaomba ukaribie kwenye kamera. Labda utuambie jina lako na unatoka county gani? Naitwa John Ten. Sasa niko kwa leo. Sasa machioni kika kwa nyumba. Kume neighbor alikuwa ameleta mtu. Kidogo dakika mbili tatu naanza kusikia. Ah, we can't have a natural. Let's go to the YouTube channel.